الله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين أما بعد بعد أكم شكور من يزمك سبحانه وتعالى نكم تكيا رحمة ناماني ونويتم تمويتم محمد صلى الله عليه وآله وسلم Ni kawaida siku ya Ijumaa na siku zote lakini Ijumaa ina hususiati zake kwa kuwa tumetakwa siku hii tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hususi ya siku ya Ijumaa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia siku ya Ijumaa kuna saa haombi Muislamu katika saa kama hiyo jambo lolote liwe ni la kidini au liwe ni la dunia akaiafiki saa kama hiyo ila Mwenyezi Mungu humpa na ametuambia saa tu katika masaa 24 kuna saa moja katika hii siku haijulikani na maana isijulikane ni kwamba wewe throughout siku ya yeo yatakiwa Mida wako wote uimalize katika dua. Ili huyui ile saa ni ipi. Lakini kila saa we utarajie ndio hiyo saa. Kwa hiyo asaa insha Allah Ta'ala. Sehemu kama hini mkusanyiko kama hunu. Siku kama hini tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wagonjwa Mwenyezi Mungu wape afya na afwa. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu watatulie matatizo yao. Wenye dhiki Mwenyezi Mungu awaondoshie dhiki zao. Wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Waliokuwa mbali na hii dini Mwenyezi Mungu aweke karibu na hii dini. Na waliomo ndani katika hii dini Mwenyezi Mungu asitupokonye hii dini yake. Kadhalika walokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awasahilishie. Walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Tufe hatuna deni na mtu, hatuna dhulma na mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi ya mtume wetu, tuna radhi ya Mola wetu. Kadhalika wenye kutoa Mwenyezi Mungu atupe ikhlasi na kufuata. Wenye kusikiliza Mwenyezi Mungu awape kunufaika na kufuata. Na wale wanaochangia madarasa kama haya na kila mambo ya khairi wanaofanya Mwenyezi Mungu awatakabalie atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar amin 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 Tulikuwa tukielezea umuhimu wa kufanya haraka katika kufanya mambo mema na tukaelezea kwamba katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea ni namna gani ya kuwa hii ardhi imewekwa ni dikoda au kwa lugha nyingine ni receiver au ni kamera hii ndio itakuwa lugha fasaha hii ardhi imewekwa ni kamera hurekodi sura ikarekodi na maneno na kila kitu Kama alivonena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani alipotuelezea katika surati Zalzala alituambia wa akhrajatil ardhu athqalaha. Ardhi leo yatoa petroli, leo yatoa dhahabu, leo yatoa hii ya kwetu tu ndio hutoa mai ya chumvi. Kini ardhi za wendani wetu Hutoa dhahabu, hutoa. Nani afadhali sitoe hatungenufaika na chochote. Kingeliwa na wengine. Na hicho kitakacho kutoka afadhali kizame. Lakini kesho, ardhi itatoa ile kazi iliyopewa. Kazi ya ardhi ni kama alivyotuelezea Mwenyezi Mungu wa akharajatil ardhu athqalaha. Ardhi itatoa ule uzito. Ardhi hayemewi na majabali. Waswahili ukwambia ng'ombe halemewi
na pembe zake. Si unena haemewi na pembe zake. Wengine melalamika, rombe ustadhi ukizungumza, kuna lugha ingine ukizungumza atufahamu. Na mindo lugha yangu sasa. Ardhi inacholemea ni mimi na wewe tunapomkosea Mwenyezi Mungu. Uzito wa dhambi kwa ardhi, uzito wa dhambi. Vile kumwangalia mwanamke wewe, unaposimama kwenye ile ardhi, ardhi humlilia Mwenyezi Mungu ikamwambia ya Rabbi, hunipi nami ruhusa. Kamdondromeza huyu, hana adabu. Uketizie yula ardhi yako, alafu, hukuasi wewe ya Rabbi, Mwenyezi Mungu mwambia la, muate. Henda katubia, subhanallah. Henda katubia, siwe na haraka. Lakini ardhi yasikia uthakili. Jabali lote lilokita yula ardhi hata haina habari. Uzito wote wa maji ya baharini hata haina habari. Lakini uzito wa dhambi mimi na wewe tunaoifanya ndio inayolemea. Ndio Mwenyezi Mungu akatuambia wa akhrajatil ardhu athqalaha. Kwa nini? Bi anna rabbaka auhalaha. Yauma idhi yasduru nnasu ashtatan. Lengo na madhumuni liurau a'malahum. Bas. Kila mmoja aoneshwe sasa. Kwamba wewe ulikuwa ni jobless kweli au ulikuwa una kazi kweli? Maana leo kuna mtu utamsikia ukwambia mimi alhamdulillah na kazi yangu ni kazi hiyo. Na mwingine utamsikia mimi sina kazi. Kwa nini ukose kazi na Mwenyezi Mungu amekuleta hapa ufanye kazi? Huwa yeye yawa vipi? Mtu Muislamu mwenye imani adai yeye hana kazi na Mwenyezi Mungu amemleta hapa ili afanye kazi. Sisi tumeletwa hapa kwa kazi. Kwa nini je Mwenyezi Mungu amedhulumu kwa kuwa wengine amewapa kazi wengine hakuwapa kazi? La. Hizi kazi kuna kazi aina mbili. Kuna kazi ambazo kwamba hatukulazimishwa, kuna na kazi tumelazimishwa tufanye. Na hizo kazi ndio zitatupa sisi natija. Ndio hiyo liurao a'malahum. Kwa hiyo kutaonekana siku hiyo ya kiyama, ardhi ikitoa kielezea huyu kweli alikuwa hana kazi na huyu kweli alikuwa ana kazi. Kazi kusudi wao ni ile tuambiwao katika Qur'ani, alladhina amanu wa amilus salihati. Kuamini na kufanya yanaoswilihi. Sasa ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia fanyeni haraka mufanye kazi. Kazi gani? Ya kufanya mema kabla hatujafikiwa na mambo yale tuliyoyataja saba. Tukaanza jambo la kwanza fakran munsia, ufakiri, ufukara, umaskini, wenye kukuza hauzisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, safari moja alimuuliza sahaba Aba Dharr al-Ghaffari. Huyo Aba Dharr ni sahaba atokamanao sehemu za Ghifar. Kidogo tutaje faida za huyu sahaba. Huyu atoka sehemu za Ghifar. Alikuja Maka kumtafuta Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wakati amekuja Maka kumtafuta Mtume, ndani ya Maka hutafutwa amtafutaye Mtume. Galia, yani wewe umekuja sehemu watafuta mtu ambaye wenye mji waogopa kusema sisi ni wafuasi wa mtu fulani. Sisa ingine uweko wewe ukawa uko kwenye nchi, ukawa uwezi kutaja chama chako, kwa sababu anayetaja chama kisiokuwa tawala pale ni hatari. Sasa ndio ni mfano tunakupa ili uweze kukaribisha namna ilikuwa vipi. Aba Dharr ajua kuwa Maka kuna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ajua kuwa Maka ni hatari wewe kujulikana kuwa wewe ni mfuasi wa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jamani, sisi Uislamu tumeupata bojo.
tumeupata bure, ndio tukautezea namna hii. Wendani wetu wamepata tabu, wendani wetu wamepata dharubu. Wallahi tuautezea huu Uislamu. Leo kaona sehemu mtu apita, aona haya pia kuitwa. Shekhe, mimi si shekhe bana. Haya, tutakuita Bob Marley. Maana ushekhe hutaki, tukumuitwe mwimbaji. So, tuautezea Uislamu jamanini. Subhanallah, wendani wetu wamepata tabu. Abadhari akaingia Maka. Kuingia Maka, nitamuulizia nani Muhammad yupatikana wapi? Kila muangaliao sema, huyu kimuuliza huyu, atakwenda kunipeleka kwa makureshu atanitia mbati. Akatokea Sayyidina Ali bin Abi Talib, radhiallahu anhu wa ardha. Akasema huyu kijana kama mimi, mawili. Ataka atanielezea, hataki akiniletea ngware, ngware, tutazichapa. Maana namuweza huyu. Sindio, sengine za kutokea mtu wakona, ule baba ataki nishika koo, simuwezi. Nema ngoja minrudi. Lakini mwingine utoka, yule tutapambana bwana. Ingawa sengine za kuliona jitu, ukaliogopa, kumbe ukilitishia lenye ukucha wewe. Abadhar, akamsalimia Sayyidina Ali bin Abi Talib. Kwa salamu ambayo watu walikuwa wakisalimiana, salamu ambayo si ya Kiislamu. Sayyidina Ali katika kujibu hakujibu ile, akajibu salamu ambayo kwamba sio ile, likampa tumaini kwamba kwanza huyu si muhuni huyu. Maanake sasa hivi waweza kumwambia mtu salamu alaykum akakujibu poa, si ndio? Mimi kumwambia salamu alaykum anambia poa. Si ndio? Kumezuka neno la Kiswahili kulwa mambo poa, si hili limetoka wapi? Na ilikuwa mambo mazuri. Tena mazuri walikina na mazuri inshallah. Lakini sasa vipi adole? Subhanallah. Hapa ikampa Abu Dharr matumaini, akamwambia Sayyidina Ali, hamuyui nani huyu? Akamwambia astahlifuka billata wal uzza. Na kuapisha wewe kwa hoyo Mungu wa Lata na Uzza. Walikuwa wana Mungu kule wakimuita Lata. Sio ule wa Hindi, huyu ni wa kule Maka. Lata na Uzza. Walikuwa na waungu wakubwa hao, mbali wale miungu 36 ni mbali. Manake wale walikuwa na miungu, huyu kazi yake ni hili, huyu kazi yake ni hili, huyu kazi yake ni hili. Huyu Mungu wetu alikuwa hana kazi lolote, kazi kifanywa na wengine. Sasa Sayyidina Ali hakukubali kuapa kwa lile. Akamwambia na kuapia kwa aliyeumba mbingu na ardhi. Akajua huyu si mtu wa Lata wala wa Uzza. Mimi nataka Muhammad wamuyua nilekeza, humuyui nifitie hili jambo, usimweleze mtu, iwe siri mimi na wewe. Akamwambia umempata, lakini usifuatane na mimi. Ukifuatana na mimi jamaa watafanya nini? Watakujua kwamba wewe mimi nakupeleka kwa Muhammad, manake mimi ni mtu wa Muhammad. Watakushika wakuchape. Wewe mimi nitakalia mbali, wewe fanya kama wenda mahala hupajui, lakini utaniona mimi mmekona kulia na wewe kisha kona. Mimi nitakusubiria tena mbele, namna hiyo hiyo. Akitokea mtu jishughulishe kama atakukojoa, kama yani jipe shughuli, watu wasitambue kwamba mimi na wewe tufanya nini? Tufuatana. Kweli akafanya namna hiyo, akaenda mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana akasilimu. Aliposilimwa hakufanya neno. Akatoka mpaka pale kwenye Al-Kaaba, ulikuwa kuna sehemu yaitwa Nadi Quraysh. Nadi ni klabu. Yenye ina lake ni klabu, yani club ni shikli kidogo tu, niyo kalbu wameita club. Sehemu ya mijibwa. Wakaketi, akaya paka sehemu hiyo, makureshi waketi ziyo, akaambia, ya maashara Kureshi, mimi nimesilimu. Ha? Nini? Mimi nimesilimu, nimemfuata Muhammad. Akaambia, wewe wajua hayo maneno na wayasema maneno gani na wayasema mbele, anasema najua, nimekuja hapa kwenu kwenye nadi yenu, kwa sababu Abu Dharr alikija Maka kwenye misimu ya umra, misimu ya hija, misimu ya biashara. Aba Jahli akampa kichapo cha kisawa sawa.
Abu Sufyan akawaambia nyinyi mamuyua huyo? Huyo ni mtu wa kutoka Ghifar, na Ghifar ndio njia yenu nyinyi ya kwenda kufanya biashara, muyue hakutopita tena mtu. Angalia watu walivyokuwa zamani wakijua zile strategies za udhaifu wa sehemu. Leo sisi hapa tutapiga mayowe, sijui watu fulani utufanyia fulani. Marungi hatuwezi kuyapiga marufuku, kanaenda kila mtu hatonunua. Mtaweza kuleta maendeleo hii? Marungi tu hayana natija, hayana faida, yana hasara ya muudhi Mungu. Mtu anambie mmoja alao marungi kwa ajili ya kuinuka kiyamu leli. Hata alfajiri kuipata mashauri. Hatuwezi kuyapiga marungi tu tukanena khalas, sasa marungi taweza lingine sisi. Hichi kisokuwa na maana. Angalia watu namna gani walikisema, hii ni sehemu yenu ya kuendelea kufanya uchumi wenu, ni hapa mutakosa kwenda kupata uchumi wenu. Musimchape huyu. Abadhari akalisikia lile, akaona sasa wamenitambua, kwamba akainuka tena. Ya maashara Quraysh, mimi nimemfuata Muhammad. Jamaa wakamsifiana, akamshika mkono akamwambia nenda zako bwana, usiletee balaa hapa. Akarudi kwa Mtume Muhammad SAW, lakini anao alama ya kichapo. Mtume SAW akamuuliza umefanya nini wewe? Akamwambia Rasulullah, nilipotoka hapa nilikwenda kwa Makureshi kuwatangazia. Akamwambia usifanye namna hiyo. Akamwambia Rasulullah, siku zote niko na dini si dini, na mimi nilikiji proud. Leo nimepata dini, nimemjua Mola wangu, niwe na muabudu siri kwa siri, mimi sifanyi hilo. Subhanallah, angalia watu. Siku zote mimi dini yangu poka poka. Haina kitwa, haina miguu na najiproud. Leo ni Muislamu nimekuwa najifita, na hakika hapa lao kukagawanywa fulana, I'm proud to be a Muslim. Wengine wakwambia mimi sivai t-shirt. Sikuwa havai, lakini yale yaliyoandikwa huona haya kuyatangaza. Au mtu tu aina kofia hapa, jamani niweza kuswalia Ijumaa tu, msipendi. Hataki kuonekana yeye Muislamu kisawa sawa. Subhanallah. Angalia wendani wetu namna gani walikipimwa imani. Sasa huyo Abadhar alipata bahati sana kwa Mtume SAW kupewa wasia. Kuna wasia alipewa, ya Abadhar, jaddidi safinata fa innal bahara amiq wa akthir min azadi fa inna safara tawil wa khaffif alhimla fa inna alaqabata kaud. Mtume SAW alimpa wasia, akamwambia ya Abadhar, jahazi yako itengeze vizuri, kwa sababu bahari unayotembea ina kina, yani ni deep sea. Sio bahari hii ya huku ya kwendea chuda, bahari ya nje, mawimbi makali. Kwa hiyo, na hii ni kinaya, sikuwa Abadhari anajahazi. Yani kwenda akhir, kuipata akhira, yataka chombo cha kisawa sawa. Kisha akamwambia wa akhlis min al-amal, ukifanya ibada yoyote fanya kwa ikhlasi, fa inna naqiba basir, custom wake mahodari na hawahongeki. Usimweke noti yu kwa yu akifungua kisha kuliona genda la alfu pale ukwambia amna kitu, afunga nini, ameshapata kitu? La, hawahongeki. Fanya amali kwa ikhlasi, hawapokei ile ile original, feki hakubali kabisa. Wa khaffifi alhimla fa inna alaqaba takaub, punguza mzigo, mlima ni mkubwa, manake punguza madhambi, ndo maana mzigo. Wale wanaopeleka malori ukwambia yeye usinitilie nundu, uita nundu, kwambia kwamba kuna na kiu huko, sijui kuna kula hiyo ile mlima kwenda Kisumu. Salga huko hapa, kuna mwingine huko. Haya, wakuyua, sokuyua si kwetu. Punguza mzigo, gari haitopanda hiyo, badala kwenda Mbeya itarudi Rivers. Sasa punguza dhambi. Kisha akamwambia wa akthir minazad, kithirisha zawadi.
na zawadi zilotakiwa ni zile fa inna khaira zadi atakwa. Kwa nini akithirisha mwambia fa inna safara tawil? Safari kubwa hii. Na kawaida kila safari kiwa kubwa, begi la zawadi huwa kubwa. Sasa huyu Abadhar alibahatika tena kwa, na bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuuliza. Akamwambia ya Abadhar, atara kuthrata almali huwa alghina? Je, wewe waona kuwa na mali mingi ndio utajiri na kutokuwa na mali ndio umaskini? Manake leo hapa mtu yote tukiuliza swala, nini utajiri? Maana mada ya leo tumeandika tajiri mbaya. Watajiri wengine kama waliona wangena senti mimi kule msikitini. Nini utajiri? Wambia utajiri nikuwa na senti. Ndio. Na umaskini? Bila shaka ni kukosa swala. Je, kila tajiri ni tajiri? Yaani kila mwenye senti ni tajiri? Mimi nakwambia la. Na je, kila asokuwa na senti maskini? Mimi nakwambia la. Kuna matajiri hawalali, kuna na maskini ulali. Kuna matajiri hawateki, kuna maskini uteka. Sasa tajiri ni wapi katika hawa wili? Mimi nilitoa kiswa, waqi, si kiswa cha story. Mtu amenialika. Nyumba ya ketio, meka pazia. Huku nkitanda, wao kulala, huku ndo mnahitaji sehemu ya kula? Ha? Dining. Yaani hapa wale wakimaliza kupandisha pazia hao wakaingia kitandani. Ramadhani. Basi tamani kufuturu kwa lugha yake. Tamani ustadhi siku moja uje kufuturu kwangu. Bismillah. Hali ni hiyo. Kumbe futari pia hana. Kambia basi utakwenda mepika nini? Mimi upenda za tamtamu. Tunue na hizi ya sawa. Tukenda tukafuturu. Hii futari tumenua yenyewe. Tukenda tukafuturu. Vipi lakini maisha? Alhamdulillah ustadhi, mimi sina deni na mtu. Nyumba yangu hini sidaiwi kodi. Yani yuwashukuru mwanzo wa kula paka mwisho wa kula yeni alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Nkatoka na raha. Siku meketi meketi kali kwa nabwana mmoja anajumba huko kwenye majumba. Nyonye mwakuyua. Vila. Zakula zimetanda. Tumemaliza kula, menambia ustadhi na mazungumzo na yeye. Meniandia mashtaka paka ile futari yote imeshuka. Mashtaka wanangu ni hivi, wanangu ni hivi, wanangu ni hivi, wanangu ni hivi. Kazini ni hivi, kazini ni hivi, kazini ni hivi, kazini ni hivi, kazini. Subhanallah. Huyu anachumba, pazia ndio imetofautisha huku ni huku kulala, hapa ndipo pakula. Huyu ana nyumba, ukitaka kwenda chumbani kulala waweza kutiania kukusuru. Sura kulokuwa mbali. Huko. Lakini huyu ulimi wake hautindi alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Huyu hivi hivi. Unafanya hivi, huyu ni hili, huyu ni hili, huyu ni hili. Kazini ni hivi siku hizi, kazi wewe ulikuwa na kazi kadhaa na ana kazi tofauti tofauti. Na hulalamika tu. Sasa nadharia yako wewe, upi katika hawa wili wana raha? Huyu anena mimi sidaiwi, alhamdulillah, sina deni na mtu. Hakuna nidai yao, hapa kwangu sina dhiki ya kodi wala chochote. Futari haisi ataitoa wapi, lakini hana dhiki ya kodi. Alhamdulillah. Na mtume sallallahu alayhi wasallam alinena kitambo, akatuambia man asbaha muafan fi jasadihi, aminan fi sirbihi, indahu kutu yaumihi. Faqad hizat lahu dunia bihadhafiriha. Mtu akiinuka hana tatizo lolote. Mwili mwili mzima. Mashallah, kuna watu mashallah wakiinuka wazima. Hana kutukua kibomba, sijui mwanzo mpaka apige zibomba. Wengine upija cha mdomo, na cha pua, na cha mashikio. Haya, haya masindano hapa ya tumbo, ya paja. Kuna watu wakiinuka tu wao kimbilia choni kuoga. Kunani haraka, hana kimbilia msikitini. Hana lolote. Mwingine mwanzo paka keti, moyo urudi kwenye timing yake. Haya, azengee simbo. Mtume anena mtu akainuka, muafa mfi jasadihi.
Amina mfisirbihi. Mtaani kumeaminika. Aweza kuingia kutoka saa yote. Haogopi jojote. Inda hukutu ya umihi. Ana chakula cha yeo tu. Ile chakula cha yeo. Bas. Kesho takula nini? Ngoja iye. Sipaka iye weo nani haraka. Ndio kaambiwa wewe. Huhukumiwi wewe kwamba kesho nania kuswali Ijumaa. Hakuna ku. Ngoja iye Ijumaa ndo tukulize nia yako. Mwenyezi Mungu hayakutaka. Hayataka kwako wewe upange ibada ya kesho. Kwa sababu hataki kwako wewe upange riziki ya kesho. Wewe angalia yeo yeo. Bas. Tumi sallallahu alayhi wasallam anena. Inda hukutu yaumi. Fakad hizat lahu dunia bihadhafiriha. Hoyo. Amepewa dunia. Na kwa, mbuzi na kwato zake. Yani mbuzi mzima amempata yeye. Yani amempata kila kitu. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam amuuliza Abadhar. Wewe waona kuwa na mali mingi ndio utajiri? Abadhar amwambia taban, mwenye mali ndio tajiri. Utaita yeye tajiri wewe mwenye huna chochote? Waona kukosa mali ndio maskini? Amwambia taban, madamu huna chochote wewe ndio maskini. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia ya Abadhar, innamal ghina ghina alqalb wa innamal faqru faqru alqalb. Hakika si lingine, utajiri ni utajiri wa moyo. Moyo wako ukiwa tajiri hata usiwe na shilingi, wewe ndiye tajiri. Ingawa nitakushereheshea zaidi hili. Wa innamal faqru wal faqru faqru alqalbi. Na umaskini mbaya ni umaskini wa moyo. Ewa, ni upi umaskini wa moyo? Ewa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia, ya ayyuhalladhina amanu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul. Sisi ni mafukara. Mfukara wanne sasa. Fakiri maskini ni anayehitajia, si ndio? Maana kusema yule maskini ahitajia hichi, ahitajia hichi, ahitajia hichi, ahitajia hichi. Lakini suala, je, wewe ukiulizwa, tujalie wewe leo mtu aku amekuuliza wewe maskini, ukamwambia wahitaji nini na nini? Kuwa mkweli ndugu yangu, angalia, nisikiza makini hapa hili swala. Kuwa mkweli na moyo wako, sitaki jibu. Kuwa mkweli na moyo wako. Kila mmoja hapa ukapewa karatasi, andika mahitaji yako. Je, utaandika wahitaji ya ucha Mungu? Kuwa mkweli. Je, utaandika nahitaji ya kuona ladha katika ibada? Je, utaandika nahitaji ya kupenda ibada? Umepewa karatasi hapa na alokupa akwambia wewe andika, nikiwezacho nitakusaidia, nisichokiweza nitakuombea Mungu. Antumul fuqara'u ila Allah. Allah. Je, kweli sisi ni maskini kweli kwamba sisi twamhitajia Mwenyezi Mungu? Twahitaji ukarimu wake? Twahitaji wema wake? Twahitaji upole wake? Twahitaji ukuruba wake tuwe karibu na yeye? Twahitaji msaada wake? Fakir. Wallahi. Wengi, watu wengi ni mafukara. Lakini hatujitambui. Kwa sababu gani hatujitambui? Hakuna sehemu, centers, za kupima ufukara hunu. Zilioko sehemu za kupima corona. Ndiyo kitu tunachokiogopa. Lakini kwamba sisi ni tunao umaskini wa ukosefu wa kumhitajia Mwenyezi Mungu katika kila jambo letu. Wallahi, leo kuna Waislamu wanajizatiti. Hiyo kuizatiti? Kuizatiti sio kuiza. Kuna kuiza na kuizatiti. Kuizatiti kiamu ya nini? Kujiproud. Huizatiti kwamba mimi nishakuwa nini? Nena hiyo ule ameshadunga sindano hizo za corona. Yeye sasa akiwa amedunga atasema mimi nishakuwa nini? Vaccinated. Mimi nishakuwa vaccinated bwana.
Nini amedungwa sindano ya mwanadamu aona yeye ah chonjo kila kitu. Je, uko Muislamu akitoka akasema mimi nishasoma dua? Mimi bwana nishasoma dua alonena Mtume swalla Allahu alayhi wasallam. Huyu leo anaiji proud na hini, hayui dua ya kutoka nyumbani, hayui dua ya kuingia nyumbani. Je, sisi ni matajiri maskini? Mangapi alionena Mtume sallallahu alaihi wasallam ukiyafanya utahifadhiwa na balahi na balahi na balahi hatuifanyi? Ni matajiri, tajiri. Ni wangapi wanaoamini kufuli na mlinzi kushinda fallahu khairun hafidhan? Wa huwa arhamu? Jamanini, ufukara tulonao ni mkubwa sana. Sana. Sasa ufukara hunu wa kutomuhitajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, una sababu husababishwa wa kuogopa hunu ufukara wa riziki. Ukawe usahau kwamba wewe una dhamana, ni mujaradi, ni kama mtu amekupa gesi. Mtungi wa gesi akakupa na nini? Selenda yake, akakwambia zenge ya kibiriti tu. Utamwambia ah boss, hizi ulonipa ni tabu. Mimi afadhali ungenipa kibiriti, mimi nikatafuta selenda na mtungi wake wa gesi. Utaonekana una akili wewe. Utanena ah basi kibiriti tu. Shingbilunusu tu asikosi. Dhamana tulopewa ni kubwa zaidi ya hii. Mmoja kule Masri aliamka akaona intifaura, maandamano, kuna nini? Ambiwa mkate umepanda. Twende bwana, kuna maandamano, mkate umepanda. Mkate huu, mkate eshi, ni wao huita eshi. Kuna zile sisi huita nan. Umepanda kila mahala maandamano. Hai. Kaambia bwana twende, akamwambia la, mimi siendi. Kwa nini? Mpandisha atakacho. Kupandisha bwana tutaishi vipi? Akasema ngoja mimi nitakuuliza swali. Kimepanda kwenye nchi au kimepanda mbinguni? Maana bei mbinguni imepanda au nini? Anaambia hapa Masri tu. Kaambia basi baba iki. Mimi ni juu yangu kutekeleza ibada. Yeye juu yake ni kuniruzuku mimi basi. Yeye natoke afanye maandamano. Sasa mimi naahidi ametuambiaje, wa ma min dabbatin fil ardi illa ala man ala Allah rizquha. Dhamana ni Mungu ametukua atakuruzuku. Baba iko la nini? Yuzi nilipokuwa amu, nilikuwa na mwandani wangu tumefuatana, kuna zijana huteza. Kwa bahati ikapita helicopter. Kijana mmoja akanena ya babangu ile. Mwingine akamwambia babangu pia anayo. Hao zijana licha babao kuwa na helicopter basikili hawana. Lakini angalia trust kwa nani? Kwa wazee wao. Uaminifu wanavyoamini watoto wadogo. Mtoto yote mdogo wewe aweke mtoto wa kitajiri wa bilionia na mtoto wa ule sufurnia asokuwa na chochote, wali deni mtuzi karva. Yule kijana milionia amwambia babangu atanunulia gari, ule amwambia babangu, ule maskini ndo atanina babangu atanunulia ndege haswa. Wewe kununulia yeye kupanda hayafikiria babako. Na siku akiambiwa bwana kuna tikiti ya kuna Mombasa kwa ndege hatuamini. Atatangaza kote. Lakini watoto wanawaamini wazazi wao kweli kweli. Ndio wenyewe wakatuambia fil ada la yaqliqu alwalad man kana lahu ab fa kaifa taqliqu anta wa laka rabb. Kikawa kawaida mtoto hababaiki ana baba. Mimi na wewe kwa nini tubabaike? Tuna Mola. Tatizo umaskini wa kumhitajia Mola. Tuna umaskini. Hatuna ule utajiri wa kwamba twajimakini tuna Allah. Na ndio angalia bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wakati wa ghazwatul Hunain,
Alipokuwa amekaa chini ya mti baada ya watu baada maswahaba kupelekwa pute huku na huku. Akakaa chini ya mti akaweka upanga akaja Dathur. Salla saifa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akaushopoa upanga mtume akashtuka. Mtume yuko chini sallallahu alaihi wasallam Dathur ameushika upanga amesimama amwambia mtume man yamnauka minni ya Muhammad. Aya. Kuna chansi kama hini? Mimi kuzengea siku zote, mmekupata sasa. Hanambie, kuna mtu aweza kukataza mimi nisikuue? Ulize mimi na wewe tungekuwa sisi sasa. Umeshikiwa, mtu akwambia, haya sema. Wewe ukijifanyafanya sana, usema kila kitu. Wewe una mabodyguard una nini? Sasa sema, bodyguard wako nani sasa? Mtume SAW hakuzunguka kulia wala kushoto, alisema Allah. Lakini, ile Allah ilikuwa ni ya uhakika, si ya kubahatisha. Wajua mimi na wewe tunaweza tukasema, lakini ni ile sasa sina budi. Sina budi ndio sasa nitamtegemea nani? Sababu kuna watu wanapopatikana sasa memaliza huku memalizeka huku ndio kwambia tamwatia. Yaani Mungu ndio last option. Mwisho kwambia haya sawa. Tamwatia Mungu, mgumbo wa haki. Mwisho ndio umemuiwa wa haki? Mwanzo alikuwa wa? Lakini angalia awwalul wahla. Mwanzo wa jambo wewe ukasema hasbi Allah wa ni'mal subiri jibu. Sio ngoja njaribu, ngoja. Sasa Dathur amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam man yamnauka minni ya Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia Allah. Yule bwana alitetema upanga ukamwanguka. Mtume SAW akauokota, akasimama. Sasa swala, wa man yamnauka minni ya Dathur. Yule bwana akashtuka kwanza, huyu amejuaje mimi jina langu ni fulani? Mimi na yeye tuyapambana. Akamwambia kun khaira akhibi. Usifanye kama nilivyokuwa nataka kufanya mimi. Mpatilize kwa uzuri. Yani mimi nilikuwa nataka kufanyia unyama, wewe usinifanyie tafadhali. Mtume SAW akamwambia nenda zako. Ule bwana akaenda, ikawa sababu ya kusilimu yeye na kusilimu kaumu zake. Nitakalo kulielezea hapa ni kuwa namna gani Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mategemezi yake juu ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala ni yalikuwa ni uhakika. Leo sisi mambo ya kwa Mungu twajaribu. Na utasikia sengine mtu akwambia, "Ustadh, nimemaliza hospitali, kuna kisomo chochote?" Mungu wapi? Mwisho. Mtume SAW atuambia dau maradhaku. Siku moja mtu amenipigia simu akanambia, "Bwana Ustadh, hospitali gani hapa Mombasa nzuri mzee wangu kadhaa." Akamwambia, "Una shilingi 1000 hapo mfukoni?" Kamwambia zengea maskini umpe. Ustadhi mekuliza daktari. Kamwambia mtume amesema dau maradhakum. Itoe hiyo wewe uangalie. Lakini usitoe huku wajaribu. Hela ngoja jaribu hama neno ustadhi nkweli. La, toa kuamini kwamba mtume SAW amesema dau maradhakum. Waponyesheni wagonjwa wenu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani wa nunazzilu min al-Qur'ani ma huwa hakunena ma huwa dawa. Angesema ma huwa dawa kwamba kuna uwezekano. Je, kila tumia dawa hupoa? Mangapi wametibiwa wakazidi kuharibiwa? Poleni madaktari. Hawako madaktari hao hapa Kenya. Huko wa hapa perfect. Ni kila alotibiu, alotumia dawa hupoa. Je, kila tumia dawa hupoa? Natija ya dawa nkupoa, sindio? Natija ya dawa nkufanya nini? Lakini hakuna watu wametumia dawa zisiwaonesha vizuri kwamba tena natumia bwana, mekulaini bado tu. Lakini Mwenyezi Mungu hakutuambia Qur'ani ni dawa, ametuambia Qur'ani ni nini? Pozo. Tayari wanunazilu minal Qur'ani ma huwa shifa. Lakini kuamini ndipo kazi.
Sasa mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam amwambia Aba Dharr, innamal ghina ghina alqalb wal faqru faqru alqalb. Faqru alqalbi khuluuhu min dawami aliftiqar ila Allah fi kulli hal. Unapokosa kumtegemea Mola wako katika kila jambo lako, wewe maskini. Hata kama wamiliki kila benki una mabilion na mabilion, wewe maskini. Wabudihi an mushahadati faqatihi tammati ila Allah. Maadamu itakosekana ukawa uko mbali kuona kwamba wewe wamhitajia Mola wako kwa ukamilifu, sio kwa baadhi ya mambo. Kuna wengine wakwambia mimi mambo fulani mmemwatia Mungu, mingine kila jambo lako mtegemee Mola wako subhanahu wa ta'ala. Na ndio Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala baada, kabla hajatuambia tumwabudu, alituambia ilayhi yarji'ul amru kullu fa'budhu wa tawakkal. Mwanzo akwambia elewa, hakuna ilayhi yarji'ul amru kullu, kullu yote. Kisha ndo akatuambia fa'budu, ikiwa mambo yote yako kwake wewe, basi muabudu tu, uangalie na umtegemee. Lakini sisi hatutegemei. Sasa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aja kutuelezea ufukara mbaya, ni ufukara utakao kukusahauzisha wewe ufukara wa kumhitajia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ukaona wewe ni muhimu uwe na nyumba, uende ukatukue loni za riba. Utaona wewe ni muhimu uwe na gari, uende ujepe mali ya watu, ule mali ya umma, utie saini mahala pana 0.3 wewe ongezea 4, mahala pana 4 ongezea 3. Kisha kuniambia mimi sikuongeza kitu, nimeongeza 0 tu. 0 kwa maana na namba si 0 tena hiyo. Hela ondosha huku ile moya, tia 0.2. Umeongeza kitu wewe? 0 zikipambana hata milioni, 0 baki pale pale 0. Lakini kipambana na namba moja tu, hii moja tu zisipambane 0, baada yake ni hatari. Na kile kiongea 0 huongezeka nyingi. Ajabu, angalau kiongea umeongezeka moja, ukiongeza moja umeongezeka ngapi? Lakini moja ukiongeza 0, hey, huongezeka nyingi. Moja ukiongeza 9 huongezeka ngapi? Moja ukiongezea 9 huongezeka ngapi? Si 9? Zimeongezeka 9 kwa 19. Lakini moja ukiongezea 0 huongezeka nyingi. 2 ukiongezea 0 ni nyingi. 3 ukiongezea 0 ni 0 kisipambane na namba, adui yake ni namba. Lakini ikiwa haina namba, haina maneno, haina zita. Sasa wengine wakwambia mimi msikuwa dhulumu kama wewe, umetia 0 0. Ha? Hodari. Jamani, ni la nahtal. Laysa dinullahi bilhiyali. Dini ya Mwenyezi Mungu si kwa kutumia ujanja. Hatari. Kwa hiyo itakikanalo tupate ghina nafs. Na ghina nafs siku zote, utajiri wa mali ni kuwa na mali. Lakini umaskini wa mali ni kukosa mali. Ajabu, umaskini wa kumkosa Mungu, utajiri wake ni kumpata Mungu. Ni kule wewe kumhitaji ya Mungu zaidi. Kila wewe ukiwa maskini wa kumhitaji ya Mungu zaidi, wewe ndio tajiri. Na ajabu, kwenye mali kila wewe ukiwa wahitaji zaidi mali, wewe maskini zaidi. Kwa kadiri ya uhitaji wako wa mali, wewe ndio maskini wako. Na mimi kipata shilingi 200 kwa siku tosha. Tajiri wako size ya yani umaskini wako kadiri ya 200. Mwingine, mimi bwana kipata 2000 utosha. Wewe umaskini wako kwa 2000. Sasa maskini katika nyi wawili, maskini zaidi ni nani? Kwa hiyo ule tajiri, huyu maskini uzengea sima na kipande cha papa. Sima ukumuliza ngapi? 60. Na pangine na surua ya maharagwe kwambia 20. Mzengea ngapi? 50. Huyu maskini wa 50. Le tajiri ukwambia mimi nitoka pilau. Ijumaa hiyo hataki sima, taka pilau. Pilau ngapi? 250. Sasa wewe na ule maskini wa kulazima na surua ya maharagwe 50, maskini zaidi nani? Wewe hataka 250, ule hataka 50, maskini sana ni upi?
Umaskini waja kwa kadiri ya kile uhitaji yacho. Wewe sema mimi bwana si maskini bwana. Lakini nikipata kama milioni 25, wewe ndo maskini sana? Huyu kwambia mimi maskini. Mtaka kama pate kila mwezi 3,000 kulipa kodi ya nyumba. Maskini kidogo. Sasa kwa Mwenyezi Mungu ni kinyume Subhanahu wa Ta'ala. Kila wewe ukimhitajia zaidi Mwenyezi Mungu, wewe ndio tajiri zaidi. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam safari moja aliwaambia maswahaba, man ya'khudhu anni ha'ula'i al-kalimat fa ya'malu bihinna au yu'allimu man ya'malu bihinna. Nani atantukulia mimi maneno kama haya? Yeye ima yafanyie kazi. Mtume akataka wale wanaowafundisha wayafanyie kazi. Au wafundishe watakao kuyafanyia kazi. Kiwa wewe huwezi, basi ndakamwambia mkeo, kawaambie wanao. Haya maneno gani? Mtume swalla sallama. Faqala Abu Huraira. Abu Huraira kana ana ya Rasulullah, mimi niko tayari. Mita yatukua. Sikia watu walikuwa yule Saad anena, mimi siku zote nilikuwa nikilisikia neno kwa Mtume swalla sallam nikiwa ni wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu wa ma yantiqo. Lakini zikume hadithi hiyo. Lakini ya nani? Kwambia hadithi ya Mtume. Si aya. Sasa hadithi na aya tofauti, hadithi na aya tofauti yake nini? Aya ya Mwenyezi Mungu. Hadithi ni wahi wa Mwenyezi Mungu. Imekuwa yote yatoka kwa na? Madamu hadithi imesihi sahihi, ni maneno ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nena. Mtume sallallahu alaihi wasallam anena fa akhadha Abu Huraira anena fa akhadha biyadi fa adda khamsan. Akanishika mkono. Na hapa tutapata mafundisho. Ukitaka kumwambia mtu kitu ambacho kwamba waona ni very important, wataka akiwe akisikilize vizuri na akitie maanani, mshike mkono. Mshike ule uzungumza naye. Zungumza naye na huku wewe umefanya nini? Umemshika mkono. Ukitaka kijana asisahau jambo, mshike. Mshike nini? Sikio, sio shikio. Shikio ni la kushikia. Sikio ni la kusikia. Elewa Kiswahili. Sio ndio kufundishwa Kiswahili cha taifa leo. Kiswahili ni hichi. Sikio kazi yake ni kufanya nini? Na shikio kazi yake ni kunini? Kushikwa. Usilifanye shikio lako lishikwe. Ndio Mtume alimshika nani? Abdullah bin Abbas, ha? Alimshika sikio, hakusahau, naye kijana cha miaka 5, hakusahau. Ndio pale utasikia tena mmemtuma na mkamshika sikio, lakini hili hata ukalishika ukamtia kipande cha kuanikia nguo sikioni hakumbuki, na hukumbuka. Sasa Mtume swalla sallam akamshika Abu Huraira mkono, akamwambia ya Abu Huraira, ittaqil maharima, ogopa madhambi, ogopa maasiya. Ukishakuwa wewe utayakimbia maasiya, takun aabada nnas, hakuna atakuwa anayeabudu kama wewe. Maasiya ni kitu kibaya. Ndio tukaambiwa la yakhafanna alabdu illa dhambu wala yarjuwanna illa rabbu, asiogope mja ila dhambi. Leo mtu ogopa korona, haogopi kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanallah. Yeye ogopa korona, yeye utaadhirisha watu wa korona, kisha yeye hula mali ya watu. Subhanallah. Na angejua kule kula mali ya watu ubaya wake ushinda korona. Kule kunyanyasa watu ushinda korona. Kini watu huathirika na wakionacho. Na watu mekufa. Kwa hiyo watu haogopi korona kama korona, ogopa kufa. Hili tu basi. Ogopa kufa. Na ajabu sasa, kuna na makensa hayana sababu. Subhanallah. Na kensa hutesa. Mwenyezi Mungu akikutaka kukutesa hata hutumi korona. Korona ngasi ni express ini? Express coffee. Ukia ule. Lakini kuna kensa ukaketi miaka na miaka we uteseka. Iko grade 1, mara grade 4, mara sijui nini, mara sijui nini, mara ufanywe hini sijui. Ya akhi, maradhi thakili, maradhi mazito. Kasikia mtu mara figo zimefeli, mara sijui. Subhanallah. Mwenyezi Mungu awakhafifishie. Mwenyezi Mungu awaondoshe. Na ambao hatuna, Mwenyezi Mungu asitupe mitihani kama hiyo. Lakini usiogope maradhi, ogopa dhambi. Ogopa dhambi.
Kwa sababu hini, maradhi yoyote, dhiki zozote, shida yoyote ya kidunia humalizika kwa kufa. Starehe yoyote, raha yoyote, sijui nini yoyote humalizika kwa kuondoka duniani. Lakini kuna watu wakisha kuondoka hapa ndo huanda mambo, dhiki zikaya sasa, balaa zikaya. Na zile huna daktari wa kumshtakia. Hapa walikieta kila madaktari. Hapa walikishtakia kila department. Kule sasa utamshtakia nani? Na wewe leo wa kumshtakia ulikuwa humtaki, ulikimwendea kinyume. Lakini kuna watu miskini wameteseka, wamekula dharubu hapa, lakini ile roho ikisha kutoka, khalas, walal akhiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdhila. Hiyo Mwenyezi Mungu anasema akbaru darajatin ziko akhira. Tena situ wa akbaru tafdhila, zeo ambao hazikomi, wala huna kupigania kumwambia mtu mimi nitakaa kadhaa, mimi nitapigania mara hii 2022 tafika. Na corona ini wingi watatandiani, lakini huko sasa, hizo ndo daraja zitakazipiganiwe. Na huna zita, haina chuki na mtu, wala hakuna atakayekutambua wewe, pigania wewe na Mola wako tu. Na ukipigania kweli Mungu atakupa. Lakini hizi za hapa wengi upigania na wakawa wa kweli, na ambao wakapewa wengine, subhanallah. Lakini huko hakuna alopigania huko zikaenda kwa mwingine, haitotokea wala haitokei. Lakini hatutaki, tutaka hapa. Ittaqil maharima takun abada an-nas. Ya pili sema waridha bima qasama Allahu lak takun aghanan nas. Na hii matajiri wengi hawana samanini. Waridha bima qasama Allahu lak, ridhia, tosheka, kinai kwa alokuganyia Mungu. Takuwa tajiri sana kweli? Kwanza niwaambie kitu kimoja. Hakuna kitu dhiki kwa tajiri kama kuwa humuhitaji. Lao kila tajiri mtu akikumba, akikupa 50, asante. Dhiki kwa wao. Dhiki. Tajiri apenda aone wewe muhitajia saa zote. Bosi, taka kadhaa. Bosi, lakini ukiwa haombi, ndio wale wakakwambia istaghni amman shita takun nadhirahu. Jikwasie na umtakae, wewe nayo ushakuwa sawa sawa. Si ana senti zake na wewe una kinacho chako? Una tofauti gani? Bosi, moyo. Ne? Ilo milioni nzake, zani usuni nini mimi? Hata sijali mimi. Wewe na yeye mmekuwa sawa sawa. Was'al man shita takun. Na muombe umtakae, lakini kubali uwe ni takun asirahu, mmilikiwa. Ukimuomba mtu ukishakubali akumiliki. Ukishakumuomba mtu ushakubali ni miliki bwana. Nishakubali mimi kuwa mtumwa wako. Sasa muate sasa akupeleke. Na Sheikh Sha'rawi alikuwa akituambia, man lam yakul min faso la yantuk min raso. Asokula kutoka kwenye shoka lake, hawezi kutamka kutoka kitwa chake. Weangalia zile nchi zote zifadhili wao haziwezi kunena, mpaka waletewe zile protocol, kwa sababu hawali chao wenyewe, huetewa. Madamu utaetewa, kubali na upangiwe. Tieni sindano, mtatiwa sindano. Kawa sindano kama maji ya zamzamu, kama maji ya kisima, lakini mtatiwa. Nunueni sijui maski, mtanunulishwa. Hakuna kutoka, hakuna kutoka. Social distance, man lam yakul min faso. Mtu kama hali kwa shoka lake. Weangalia wale wafanya kazi zao binafsi. Ukimuuliza, vipi bwana Marain? Mimi nenda safari bwana. Kazini? Mimi kazi yangu mimi. Siombi mtu live au sio? Lakini wewe walishwa na kampuni, bidi ngoja akupangie wao, kwambie bwana, wallahi mzee mgonjwa kweli. Nenda kamwangalia, kazini hataki kunipa ofu. Man lam yakul min faso, asokula kutoka shoka lake. Yaani usokula ikiwa wewe haikuulishi ni mkono wako, la tantuk min rasak. Huwezi kuzungumza ile kutoka, ngoja bosi anene, bosi aseme, utapangiwa tu wewe. Unabudi. Na hali hii iko mpaka saa nyingine mpaka kwenye misikiti, ukamwona mtu hawezi kunena mpaka apangiwe. Nini? Tutakosa mshahara? La haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. La.
Kwa hiyo mtume swalla Allah matupa kaida. Tuambiaje? Waradha bima kasama Allahu lak. Ridhia, tosheka. Takun aghna nas. Wewe ndio aghna nas. Wewe ndio tajiri. Hakuna kutambuao. Kwa sababu hutaki cha mtu. Kuridhia. Kuridhia. Na ni kitu muhimu sana kuridhia. Kuna tofauti baina ya kuridhia na kutosheka. Hizi nzitu ziwili inshallah siku ingine. Mwenyezi Mungu akituweka hai na uzima, tutakuja kulielezea. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a, wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba, bi rahmatika ya arhamar rahimin.